So Kamiti is not as bad as jera kuna jera. Wale watu wametembea jera. Tafuta mtu ametembea jera naitwa Naivasha utakwambia jera ni wapi. Na nitakuelezea hapo juu jera kwa nini inaitwa jera ya Naivasha. Okay. Toka na mali yako. Toka na mali yako. Mapema sana magari zinatafuta wa polisi siren. Unajua nyinyi wote mmewekwa criminal pale. Na sasa ilikuwa Mariamu. Okay. Mariamu, unajua ni Mariamu? Unajua Mariamu? Unajua? Mm. Yes, excuse me basi. Unajua nakuuliza kwa sababu excuse me basi. No, Mariamu ilikuwa ile lori. Ile lori. Tunashika na hivyo. Tunashika hivyo na kuna pingu. Mpaka huko. Kufika kule unajua nakaribishwa na rungu. Kule kukuanga story nyingine, kukaribishwa na rungu. Toa marufuku ile umeficha. Bio wapo kama wewe sio mwanaume hapo. Hapo utakipata. Kwanza ukipatikana hiyo jela ya marufuku. Hiyo jela ilikuwa na shida sana. Kutoka hapo unakagirwa kila mahali. Unaonekana una marufuku. Unapelekwa katika nyumba. Mimi nilipokuwa namba block A, namba 8. Sasa ukifika pale hakuna hostel reception, hapana. Pale ni mabesti. Kwa sababu unajua wangira walitoka Kenya zamani, wanasema huko ni Kenya. By the way, acha nikwambie Obinna. Hii ndio Canaan. Na ile tunaenda mbinguni. Waje kuzinda watu wakisema wanataka ziwe baba apeleke Canaan. Canaan gani? This is Canaan now. Wale watu wako pale wanasema Kenya. Wale watu walikuwa kuna mtu alikutaka huko walitoka wakati wa Moi. Sasa ulikuwa unauliza Moi yako na sasa hiyo ulikuwa wakati wa Kibaki. Pale hakuna radio, unajua hii mambo watu wanacheza. Wewe unakuja na new information. Basi hata hakuna ni hata uwezi harasiwa ama molestiwa. Unakuja na new information. Tupe juice. Utupatie story. Kuna radio huko nje. Yeye kuko namna gani? Nani yako kwa kiti? Hao watu wajui. Pale jela hakuna news, hakuna gazeti pa hiyo jela. Hakuna radio, hakuna TV. Vitabu ni mbili ziko zinaingia Quran na Biblia. Sasa ukifika pale wanakaribisha. Sasa inakuwa yani reception inakuwa very warm. Kwaje Kenya wapi? Ah, mnaongea mnapiga sio mnaweza piga usuri lakini jela kuna masaa kulala saa 3. Unawaje vile unalalaga usiku ati unalala ukina dalada hapa. Jela saa 3 umelala. Inagonga gonga kila mtu alale na masaa kuamuka. Na ni order. Sio tafadhali. Mkose hiyo nyumba ikaanza kulala kesho mnakuta na rungu mnasalimia asubuhi na rungu saa 11. Kwa hivyo nilikuwapatia story nikamwambia kecha kwa kuzuri nikiacha na jori nilikuwa nimetoka 6 months ago. Okay. Kenya ukiwacha kulikuwa kuzuri. Yes. Unakuwa kama mtu ametoka jana na nilikuwa 6 months ago. Sasa napenda kama 7 kwa sababu nilienda kwa mwezi wa ile kama 7 months ago lakini naambia Kenya niweza kukua kuzuri unapatia kama story za leo. Nimeacha huko kikuta sema kutini na uhuru. Hakuna ubaya lakini kawaambia ile formation amuna Kibaki sasa ndio amekalia kiti. Ai! Kwa ni moja alitoka? Kambi moja alitoka kitambo. Hawajui, hawangu wanajua. Sasa hapo, by that time kwa sababu nilikuwa ni stress sana. Siwezi kudanganya Obinna, nilikuwa nafuta sigara. Jela ukiingia huko stress unaweza kufa na stress. Sasa nilikuwa nafuta tufegi. Fegi inatoa stress. Sasa si nikufikiria tu. Si unafikiria inatoa stress. Hii story lakini ina hali. Lakini ukua pale unajua ukua pale sasa kama wacha hakuna kitu kibaya kama kuwekelewa kitu. Alafu on top of that. Alafu on top of that uko kwa shida na hii shida ujue utatoka lini. Usisikie kwamba umenyongwa na jaji ameapishwa. Na serikali imegoweka kupatia chakula hivyo. Kwa nini tupatie chakula hapa? Na serikali mimi sijaona serikali tukuja hapa. Kama ni huko kama ni serikali tukakuwa jela sasa ujike kwa umekuja. Unataka uji? Hapana. Umeosha fanya mambo yake. Hapana zeki uji nikokuambia shoti pale ni nini? Pale nikauliza kitu kwanza sigara nitoka wapi? Sasa ni hiyo Sunday. Nilipofika Saturday jioni. Kaambia hapa sigara hakuna sigara kuna kitu inaitwa kiraiko. Njiri unajua kiraiko? Kiraiko ni ile sigara kuna watu wageshaki wale wazee wageshaki wananuanga baranua kwa sababu wana pesa ya rooster wana ya spot. Kuna hiyo kitu inaanga kwa soko wanayekewa ya sigara. Okay. Inaitwa kiraiko hiyo biko huko. Na hakuna moto hiyo ni jela maskini. Hakuna baka moto imagine. Moto mnatafuta chuma ilikuwa ni chuma tu ya kachuma tu kama waya. Mwalafu unatafuta bracket mnambambua. Babua bracket mnababua bracket tudogo tu hatupisi tudogo sana. Alafu mnapigisha ilikuwa itangwa ngora hiyo chuma. Shua mpaka inatoa dhandi. Najua sparks. Hizo sparks zikikuja hapa ndio zinasha kila iko. Sasa nilipoambiwa alafu kiliko ilikuwa vipande mbili ya sabuni. Unajua hiyo jela ina kule utajiri na hasabiwa na vipande. Kuna light imeenda off. Okay, tuendele. Ilikuwa inahesabiwa utajiri ilikuwa inahesabiwa na kipande. Niko na vipande 6 nikifika huko.
I was 6 vipande lichi. Na nimefika hiyo jela. Nimefika hiyo jela nikuwa na vipande sita. Ulikuwa na vipande sita za sabuni? Sina kitu ingine. Hizi umetoka nazo huku kwa Kamiti. Nini? Kipande ni the long... Hapana, hiyo eh. Ni mti mzima. Kipande moja kuna, nafikiri mti moja iko na vipande sita. Oh, yes. So ulikuwa na mti moja basically. Mti moja vipande sita sasa. Na nikaambiwa hiyo kireki unatoka vipande ngapi? Mbili. Na nikaambiwa ukipatikana nayo tu umemalizwa. Sababu lazima upatiane yule alikuzia alikuzia kile iko mahali mlitoa moto na ngwara nani akona hiyo ngwara. Ngwara nini? Ngwara si ni chuma ya kupiga. Hiyo ngwara. Waje kuna mahali hata wanaume kula unafanyaga unanyamaza, unafanya unaambiwa unajua unasema sema mimi siambiwi kuna mahali unaambiwa kwa Obinna. Unakaa chini unaambiwa sasa kaa tukwambie. Waje tukupange. Na ni vijana wanakuambia tu waje by the way sasa language. Waje tukupange na ni vijana lakini hawataki kujua. Ni wale watu wako na sura ambayo wale watu walikuwa wajafanya condemn by that time. Walikuwa watu noma. Vipande sita ndio hiyo? Yeah. Mimi sikununua sigara siku hiyo. Sikununua kiraiko. Hiyo siku the friend tulipokuja nikaambia story nikarudia nikaambia hapo ukishikwa kwanza na kiraiko kwa sababu ungeshikwa na kiraiko hiyo sero yote wangepanishiwa. Kwa hivyo kama ungevuta tu walikuwa wanapiga nduru, wanakuitia karau. Kwa sababu sasa wataki wauze kwa sababu ungevuta hiyo kiraiko hapo wamemalizwa. We na hiyo kiraiko ilikuwa inatoka wapi? Si kiraiko imeingizwa tu na makarau. Pale kuna sigara inaingia. Hii jela ni maskini. Nimekwambia ile Nigeria hapo ndio hell. Sabu nitakuja kuambia kwamba kuota jua ilikuwa 15 minutes. Wacha kama ilikuwa 45. 15 minutes. So ama polisi ndio wanaingiza hizi contraband then tena ndio wanafanya crackdown. Yes, ndio wanafanya ndio walikuwa wanafanya. Na punishment ilikuwa gani? Si unaweka cell. Kwanza kitu sio cell peke yake. Si ni rungu zinatembea kwa miguu. Oh. Rungu zinatembea alafu unaweka cell. Na hizo rungu lazima uvunjwe ungeumizwa na eventually ungejipata kwamba ya kwamba ukitoka jela unakuwa kiwete. Watu wengi ni viwete. Walivunja nani Obinna wakati wetu. Kwa hivyo lazima ungekuwa kiafu sana. Hiyo jera ni jera ambayo jua ni dakika 15 peke yake. Ayayay. 15 minutes only. Okay. Hiyo ni jua. Kwa hivyo 23 minutes, 23 hours, 45 minutes. Hiyo jera kunya hakuna sasa kama kamiti unajua mlikuwa mnachukua chakula pale nje. Hiyo jera mnaletewa chakula hapo kwa mlango inafungwa na askari. Unatupiwa chakula kama mbwa hivi. Those days. Unaweka kama ujipange. Kama ni nugu hiyo mnakunia, mnaendea chona nini hiyo nugu. Hata mguzi ni wafungwa hiyo na kazi ya mfungwa. Wewe ni mtu umehukumiwa kifo. Wewe una haki. Jera ilikuwa mbaya sana chakula. Sasa huko ni kubaya. Sababu ranch tulikuwa tunakula saa 3. Uji ni 6. Breakfast. Uji ni six. Ranch ni saa 3. Supper ni saa 7. Hiyo story imeisha. Kama saa hii, kama ni saa 7 wamekula, wamelala. Mpaka kesho. Hakuna radio, hakuna nini. Why are they doing that? Why are you eating lunch saa 7 na supper saa 7? Si mateso ya jera. Oh, ni kuteswa tu? Yes. Si mateso ya jera by that time. Pengine siku hizi wale wako huko ni save lazima wakati kulikuwa na mateso sana. Na hiyo jera ujue kwamba kulikuwa na umaskini. Corrugate kwa sababu pengine upale kwa kitu ya kwanza pale ile jera iko imejengwa chini ya mlima. Okay. Na baada ya tamekuwa kwa bodaboda. Kwa hivyo kutoka kwa gate, main gate mpaka kwa nini kwa jera ilikuwa so many kilometers. I don't know how many kwa sababu sikutembea bure lakini kuna ndizi sasa. Na hiyo jera watu wako wakikuja walikuwa wanakuja safari moja. Sasa nilikuwa nashindwa kwa nini wanakuja safari moja wanakotaka kukuja. Watu wako wangekuja hiyo jera. One. Kuna makarao walikuwa trained kwa discourage. Akikuja anaambiwa alikuwa anaambiwa kwamba akikuja kukuona mtu yako pengine ni mtu wenu anakuja kuambia anakuja anaambiwa kwamba Obinna kichwa ilirukaga. Hiyo ndio ilikuwa language ya kwanza. Obinna kutangu kumua kifo hana kichwa mzuri. Hana kichwa mzuri. Kitu ya pili usimpatie stori mingi. Kwa sababu tunamzuianga, tunamtulizanga hapa na madawa. Kitu ya tatu, sisi tunawashukulia file, ndio waende wakafanya appeal. Kwa hivyo wakikuza mambo file wachana ye. Na kitu ya ine, usikuje kutembea sana, kwa sababu mtu atatusumbua sana hapa. Kwa sababu ni wasimu. Walikuwa mediskariji watu wako. Sababu mtu wako wakikuja, unajua, hiyo jera, unaonanga mtu wako pale, unaonanga kwa kiyoka mamaiti.
anakuonanga ukiwa kwa pingo. By the way, ukienda kuonana unakuwa kwa pingo all the time. Ukitoka nje ya mlango unakuwa kwa pingo, hata hospitali hata wapi unakuanga hivi. Lazima ziwekwe mbele kama kemadhi. Sio nyuma, zinakaanga hivi. Mtu wote ukiona kiwe na hizo pingo akiwa jela, jua kwamba huyo amegumwa kifo.